kuona Sakaja akivurusha ule Igadhi kwa debate. Na jana tumeketi na ma DVD. Mimi ni wa Arsenali na yeye ni wa Man U. Lakini tuliketi tukiangalia vile Kashagwa was peeling Karua like an onion, one piece after the other, one piece after the other. Na akamaliza tukasema hiyo ni tick. Sasa tunangojea ile debate yenyewe. Chief Hustler atakuja kwa debate. Amebeba economics ya Msalia, amebeba sheria na kizungu ya Weta, amebeba interest ya kila mtu. You will see how he will peel kitendawili like an onion. Siku ile mungoje mutaona. We are going to show them what we are made of. Made of steel, determined, focused,